Yeye anawaomba wabunge wetu, nimempa likizo ya mwezi moja. Sasa ni time ya budget. Yes. Na hiyo budget nyinyi ndio mnatunga katika makomiti, nyinyi ndio mnapitisha katika parliament. Tafadhali save the public the agony ya kuja kulia mbele ya wananchi kwamba finance bill ni mbaya, budget ni mbaya, na nyinyi ndio mnapitisha. Nyinyi mkae bunge na wenzenu, do the right things for the people of Kenya. Wananchi wanamtegemea kwa sababu walimchagua. Watu wamekufa, nyumba zao zimeanguka, serikali inajaribu kuwasaidia vile iwezavyo. Sisi huko tuko high ground. The benefit ya mvua ni kupanda mahindi ya kutosha, mbolea ya bei rahisi iko ili tulishe Kenya. Wakulima wa kahawa, pesa imewekwa katika budget ya kufufua ukulima wa kahawa. Ninafurahi kiwanda yetu milling plant ya hapa Musese itafanya kazi. Get into coffee farming, uweke pesa kwa mfuko. With the CEO, and want to encourage you to wear the Yahoo for all. The CEO needs yourself to read. Don't want to go to the room, but you want to know the Yahoo recognition of the security team of women, Kiona Kitingo Sakaki. It's a nature now, this is. Get the car on the hockey dog. There's no problem, no, please. For Kazaku, we now want to have any money, bunnies, because of time. Oh, my, you know, Chums, the whole college can't see and get legacy regime. Don't know what the woman is. I go to go to Bangladesh. But what is it? Did you matter the bad market? Why did I put the man up? We get a book like this. Focus on the work of the field. Maybe it's a sign to find out what Bungoma has. One other holiday cars that Bungoma will never be the same. The way you have Jack and you wanted the way it's looking. And we will come to talk more. Lakini sina hanyo na mbele sisi ndiye mwiche nanya kuba kuba karibisha mwiche madaraka dei mustadio mo kandui pakawa kaza bapo ile kacho kuja mustadio lojita o haugenge ni sisi ndiye na afla na mwe na njala sawa kadi ya kacha I jaza kola kuri na kwa kana kula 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 kula